kama muli achana na your ex, what happened? She was unfocused, tuseme. Mm-hmm. Tumeka naye for quite some time, but it reached a point penye una love peke yake is not enough. You need more than that. Unataka tumata kwambia, hey, amka, wake up, go do something useful na life yako. Mtu amekutext, mtu anakusupport. Nimejaribu vitu kadhaa. Au kwa supportive at all. And mtu mwenye kusupport na anahitaji time yako, imagine sasa the way to kwa hapa hivi. Atongelee kitu itajenga. Tusongelea the useful things. And yet you need like, tuseme 80% of my time. So 80% nilikuwa actually na lose rather than gaining. I sat down. Nikasema I need to grow, man. Mm-hmm. Yeah. Wow. At me, I had a boyfriend. So I lost him last year, December. Car accident. So nikaka hivyo till now. Oh, sorry for that. Sorry.